Hii ni sehemu ya 6 ya simulizi inaitwa Mapenzi Yamenifanya Niwe Muuaji. Mimi naitwa Felix Mwenda kutokea hapa Simulizi Mix. Nambari zetu ni 0677 062 012. Kama utakuwa unakumbuka vizuri, sehemu iliyopita ilikuwa ni sehemu ya 5 tulipokuwa tumeishia. Ilikuwa ni pale ambapo Bwana Kazara alikuwa amesharejea kule kwa mganga Kidereko huko Tanga na kumuona alikuwa dhaifu kulikweli ile hali. Sasa kulikuwa na mazungumzo ya kuelezana ilikuwaje mpaka akawa katika hali kama ile. Karibu sana tuweze kuendelea kujua ni kitu gani ambacho kiliendelea katika sehemu hii. Ni sehemu ya 6. Kutokana na tatizo la bomu hilo sasa, na mimi nilivyokuwa nimelidharau likataka liondoke kabisa na mimi, lakini nikajiweka sawa sawa. Ndipo sasa liliponilaza wiki nzima nikiwa sijitambui kabisa, nikiwa kama nusu mfu. Vijana wangu walishindwa kabisa kunisaidia. Ilibidi sasa tafute mganga mwingine kabisa kuja kunizindua, na tangu nilipozinduka hali yangu imekuwa sio nzuri kabisa. Mwili umekuwa ni dhaifu mno, lakini namshukuru sana Mungu hali yangu inaendelea vizuri. Una muda gani tangu nimepatwa na matatizo mzee? Ni mwaka mmoja sasa. Na mbona ni muda mrefu sana mzee, na kuna mabadiliko yote? Nina mabadiliko makubwa sana. Habari za siku bwana kijana? Ni nzuri kabisa mzee wangu, za miaka na wewe kama ulivyozikuta na vile vile tu. Lakini nashukuru sana kwa kutukumbuka kila mara. Vitu vyako ambavyo unanitumia unavipata vizuri kabisa, na kwa kweli umekuwa ni kijana wa ajabu sana. Kutufanyia kazi moja tu, lakini umekuwa ukitukumbuka mara kwa mara, tofauti na watu niliowahi kuwawezesha kimaisha. Wengi hawatukumbuki kabisa mpaka wapate shida nyingine. Lakini kila mtu anakuwa na roho yake mzee. Wapo wasiojua kabisa kushukuru hata wakipewa, lakini tupo akina sisi ambao tunapenda sana kushukuru mara baada ya kusaidiwa. Ni kweli kabisa mwanangu. Haya, leo umekuja na tatizo gani kwetu? Ni kama la mwanzo tu mzee wangu. Mke wako katokatia na nje ya nyumba? Mzee Kidereko aliuliza vile kwa mshtuko. Ndo hivyo mzee wangu. Kwa sasa hivi unatakaje? Kwa vile ule jamaa alinifanyia kitendo cha dharau sana kwa kutabia na mke wangu, nataka afe kifo cha mateso pamoja na aibu, ili kila mtu awe anamwogopa kabisa mke wangu. Haya, kuna tatizo japo kazi ni kubwa sana, lakini nitaifanya tu mwenyewe, usio na shida. Nitashukuru sana mzee wangu. Unataka kifo cha aina gani? Chochote kile mzee, ile mradi wa dozi wa wake za watu wakome kabisa. Haya, na kwa vile mke wako haaminiki, basi nitakuwa nakufundisha baadhi ya adhabu ambazo utakuwa ukiwapatia ugoni wako, ili kusudi usiwe unasumbuka kuja huko mara kwa mara. Nitakupatia zawadi moja kubwa sana. Niko na imani utakaporudi unaweza usinikute hapa. Unataka kwenda wapi mzee? Na uzee huu si kifo tu ndio kitakachoniondoa kijana wangu. Nataka nikifa niwe nimekuachia zawadi ya kukusaidia katika maisha yako yote. Zawadi gani hilo mzee? Ni tego la mtu ambaye atakayetembea na mke wa mtu na vitu vingine kama hivyo. Nitakupatia kusudi uweze kujilinda na kuwasaidia waliokuzunguka pia. Nitaweza kweli mzee? Kazi ile nilikuwa naona ni nzito sana kwangu. Utaweza tu, wala sio kazi, ni vitu vyepesi sana kama utakuwa tayari kuifanya. Haya mzee, basi hakuna tatizo. Tulikubaliana siku ya pili anipeleke porini kunionyesha baadhi ya dawa za kuwakomesha wadoezi wa wake za watu. Siku hiyo ya pili ilipofika, ni kweli kabisa alfajiri na mapema tuliondoka nyumbani na kuelekea huko porini. Ajabu ni kwamba siku ile tulikuwa wawili tu, mimi pamoja na mzee Kidereko ambaye pamoja na maradhi na umri wake mkubwa, lakini tulikuwa tunakwenda kwa mwendo wa kasi tu. Saa 4 tulifika kwenye pori kubwa ambalo kulikuwa na miti mingi kweli kweli. Mzee Kidereko akanionyesha miti mingi na kuniambia kazi zake na jinsi inavyotibu maradhi, lakini pia akanionyesha miti mingine ambayo kama mtu akiitumia basi anaweza kugeuka kuwa mchawi na kuanza kudhuru watu. Asa nilikuwa najiuliza kwamba miti ile nitaijuaje mara moja kiasi kile? kwa sababu nilikuwa sijawahi kabisa kuwa mganga wala sikuwa ni mzoefu kabisa wa kazi kama hiyo.
Lakini kwa upande wangu nilikuwa naona kama vile mzee Kideleko alikuwa anapoteza muda wake tu kunionyesha vitu ambavyo nisingeweza kabisa hata kuvikumbuka. Akanitembeza mpaka kwenye miti mingine iliyokuwa na ukubwa mfano wa mibuyu. Tulipofika pale tulisimama na akanitaka niweke mkoba chini na kuniomba nivue shati. Nilifanya kama vile ambavyo alikuwa ameniambia na kubakia na suruali, na kisha akanipatia kanike na kujifunga kwa chini na kunielekeza kwamba nibakie kifua wazi. Alichukua maji ambayo yalikuwa kwenye chupa na kisha kuyaweka mdomoni mwake, na kisha aliyapuliza kuelekea kule kwenye mti mkubwa. Mara baada ya kumaliza zoezi hilo, sasa alichukua unga wa dawa na kurusha pande 4 za dunia na kusema kwa sauti, hodi mizimu, hodi majini yote kuanzia kibwengo wa majini na wengine wote. Hodi hodi, tumekuja kwenu kwa ajili ya kuomba msaada. Tunajua ninyi mna nguvu sana, mizimu yote na majini, tupokeeni tufanye kazi yetu. Mara baada ya kuzungumza maneno hayo, mzee huyu sasa nikasikia kitu kama muunguro ambao haukudumu kwa muda mrefu na hatimaye ukanyamaza pale pale. Mara baada ya hali ile kutulia, nilimsikia mzee Kideleko alikuwa anaendelea kuzungumza. Asante sana mkuu wa mtu huu. Asante mizimu yote, asanteni sana majini wote. Mara baada ya kumaliza kutoa shukurani, akanitaka nikae chini sehemu ambayo ilikuwa na mwinuko kidogo na kunyosha miguu kuelekea ule mti mkubwa. Nilikaa tu na kutulia kusubiria maelekezo mengine. Mzee Kideleko alichukua shanga ambazo zilikuwa zimetengenezwa kama mikufu, hirizi 2 za rangi nyekundu ambazo hizi zilikuwa ni kubwa na nyingine nyeusi ambayo hii ilikuwa na saizi ya kati. Akanivisha hivyo vitu vyote shingoni na kunilalia kifuani. Mara baada ya kunivisha vitu vile, sasa nikatulia kusubiria kitu gani ambacho kitakuwa kinaendelea. Alitoa kibuyu kidogo kilichokuwa na shanga shingoni kwenye mkoba na kukiweka kwenye mikono yangu. Mzee Kideleko alichukua kile kibuyu kidogo na kuniwekea kichwani. Akaanza kuzungumza kwa sauti kama alikuwa anazungumza na mtu hivi. Mizimu, nimekuja na mgeni. Huyu kijana ni mtu muhimu sana kwangu. Naomba sana mpatie nguvu za kuweza kujilinda hata kufanya mambo yake mwenyewe kwa msaada wenu. Nimemleta huko kusudi muwe naye karibu kwa vile maisha ya mwanadamu sio ya kudumu. Mara baada ya kuzungumza maneno hayo, sasa walizuka upepo mkali ulionitisha. Ulivuma kwa muda kidogo, kitu ambacho kiliongeza hofu katika moyo wangu, na mara baada ya muda kidogo ulitulia na hali kuwa ya kawaida. Mara baada ya upepo ule kutulia, sasa mzee Kideleko alitoa kibuyu kichwani mwangu na kisha kunirudishia mkononi na kunieleza, "Aya, nuiza maneno yako yote kwenye kibuyu hicho." Ninuize kitu gani mzee? Nilimuuliza vile kwa sababu nilikuwa sijui ni kitu gani ambacho ninuize. Nuiza chochote kile kuhusiana na maisha yako na pia kilichokuleta hapa. Huku ndio kila kitu kijana wangu, sawa? Wote tunategemea huku tu mpaka kukuleta huku, jua kwamba umekuwa ni mtu muhimu sana. Hata nikifa uwe na kinga ya mizimu pamoja na majini pia. Nilitulia tu na kuanza kunuiza kupata fedha ili maisha yangu yawe juu, na pia nikanuiza kwamba mtu yoyote atakayemgusa mke wangu basi afe kifo cha aibu. Mara baada ya kunuiza nikamaliza mzee Kideleko kwamba nilikuwa nimemaliza. Alikichukua kile kibuyu na kisha kukizungusha kichwani mwangu mara kadhaa, na huko alikuwa anazungumza maneno yake kwa sauti ya chini iliyokuwa na kusikika, lakini bila ya kueleweka kile ambacho alikuwa anazungumza. Mara baada ya kuzungumza vile, aliweka kibuyu kile chini na kunishika mikono yote na kuninyanyua. Alipofanya vile tu, upepo ulivuma tena na kufanya baadhi ya vitu kupeperuka. Haikuchukua muda mrefu, upepo ule ulitulia. Mzee Kideleko akaniambia kwamba nizunguke ule mti mara 7, na huko nikiwa nanuiza tena. Nilifanya kama vile ambavyo alikuwa ameniagiza na kisha nikarudi pale ambapo alikuwa amesimama. Mara baada ya muda sasa palitokea mtikisiko wa ajabu. Ilikuwa ni kama mti ule ulikuwa unataka kung'oka hivi. Niliingiwa na hofu ya kuangukiwa na mti na kuamini kwamba tusingeweza kupona kama ungetuangukia. Kama ningekuwa peke yangu na ningetoka mbio tu. Lakini nilipomwona mzee Kideleko akiwa katika hali ya kawaida na uso wake hauonyeshi kabisa wasiwasi wowote, na mimi ikabidi nitulie. Hatimaye sasa mtikisiko ule ulitulia. Mzee Kideleko akanipatia kipande cha mti na hirizi ndogo nyekundu. Hivi vitu hapa sasa vitakusaidia sana katika maisha yako. Hakikisha unakuwa na hivi vitu muda wote ule. Hivi ndivyo vitakavyokuwa kinga yako popote ambapo utakuwa unaelekea.
Kila unapotaka kufanya jambo lolote gumu, tafuna kidogo kipande hiki cha mti na nuiza, alafu fanya ulichopanga kukifanya, kitakwenda kama ambavyo umekipanga. Mara baada ya kutoka pale sasa, tuliingia katikati ya pori ambalo lilikuwa linatisha mno. Mzee Kidereko aliendelea tu kunielekeza baadhi ya miti. Alinielekeza jinsi miti hiyo inavyoweza kuchanganywa na kutoa matokeo mengine. Kwa kweli ilikuwa inahitaji uvumilivu wa hali ya juu sana kuyapokea mafunzo kama yale. Mengine yalikuwa yanatisha sana kiasi cha kuhitaji moyo wa chuma. Nilikuwa naamini kwamba ule ndio ulikuwa na uchawi ambao nimeshawahi kusikia. Tulipofika kwenye mti mmoja, akanielekeza kwamba mti ule ukiuchanganya na mafuta ya mnyama na maji ya maiti, basi unaweza kumlaza mtu kitandani hata kwa miaka 10 ama zaidi kama muda wake wa kufa hujafika. Mti mwingine akanieleza kwamba ukichanganywa na dawa fulani unaweza kumaliza uko mzima kwa kutumia mkungu wa ndizi tu. Akaniambia kwamba mti huo ukiuchanganya na dawa nyingine na ukiwa na mkungu wa ndizi, basi kila ndizi moja ikiiva, mtu mmoja katika ukoo unaokusudia anakufa. Akasema kwamba mti ule ulikuwa unatumika kwa ajili ya kulipa kisasi. Miti na vitu vya kuchanganyia nilivyokuwa nimeelekezwa, kwa kweli sintoweza kuviweka hadharani. Na hofia watu wenye roho mbaya wanaweza kuvifanyia kazi na kuwaumiza wenzao. Mzee Kidereko alikuwa anaendelea tu kunifundisha vitu vingi vya kiganga na kishawi. Siku zote mtu akitibu huwa anakuwa ni mganga, lakini akidhuru basi anageuka kuwa mchawi. Akanifundisha njia za kumtega mwanamke ambaye anatoka nje ya ndoa. Akanionyesha tego la kung'ang'aniana. Mwanaume anaweza kufariki mara baada ya kufika kileleni ama kutoka na damu na usaha mpaka kifo chake kinamkuta pale pale. Akanionyesha pia na mitego mingine mingi ambayo utekelezaji wake haukuwa ni mgumu kabisa. Mara baada ya kumaliza sasa, ilikuwa yapata saa 11 jioni, tukaanza kurejea nyumbani. Njiani wakati tunarudi, nilimuuliza vitu ambavyo nilikuwa ninaviona kule polini. Babu, nilimuita vile. Naam kijana wangu. Samahani, naweza nikakuuliza baadhi ya vitu ambavyo vinanitatiza kidogo? Uliza chochote kile wala usijali mwanangu, sawa? Mzee Kidereko akanitoa wasiwasi. Ule upepo uliovuma kwa kasi sana muda ule ulikuwa na sheria kitu gani? Ile tunasema kwamba ni ishara ya kukubaliwa. Na ule mtikisiko je? Ule ni ishara ya kukaribishwa kwenye mizimu. Hauwezi ukafanya kazi yako yoyote bila kukaribishwa na wenyeji wa mti ule. Hauwezi. Pale ndipo penye mizimu na majini yote ambayo yapo kwa ajili ya kutulinda na kutuelekeza dawa. Ina maana kwamba kila ukiwa na tatizo ni lazima uje huku ama? Hapana, ukishakuwa chini yao basi inakulinda muda wote ule. Kwa hivyo mimi nimeshakuwa chini yao ama? Utapata ulinzi japo sio mkubwa sana, kwa sababu kuna vitu unatakiwa kutoa pia, kuwa tayari kwa mganga. Na kama sitaje kwa mganga je? Utapata ulinzi wa muda mfupi, hasa katika vita yako ambayo inaendelea. Safari ya kurejea nyumbani ilikuwa ni ndefu kuliko vile ambavyo tulikuwa tumekwenda, kwa sababu kwa upande wangu nilikuwa nimechoka mno. Tukiwa njiani, akanionyesha baadhi ya majani ya miti miwili ni chune, ambayo haya akanieleza kwamba nikishanganya na kitu kingine nikiwa nyumbani, basi nitamfanya mbaya wangu vile ambavyo mimi nilikuwa nataka. Na kwa vile ilikuwa natakiwa naondoke kesho yake, basi Mzee Kidereko hakutaka kabisa kupumzika. Alianza mara moja kazi ambayo ilikuwa imenipeleka pale na kunuiza mbaya wangu nataka afya kwa mtindo gani. Yale mzee wangu, mimi nataka kila mtu ajue kwamba mimi ndiye ambaye nimefanya vile mara baada ya kutembea na mke wangu mimi. Ili kusudi sasa kila mtu awe anamuogopa kabisa mke wangu. Nilijibu vile bila hata kuwa na hofu. Sawa basi, kitakachomtokea huyo bwana niko na imani kabisa kwamba itakuwa ni fundisho kwa wote wenye tabia kama hizo. Kama kawaida yake, babu alichukua beseni la maji akanipatia dawa ya unga na kisha kuniambia ninyunyizie ndani. Wakati huo nikiwa nataja jina la mbaya wangu na huko nikiwa naendelea tu kunyunyizia ule unga kwenye beseni. Mara baada ya muda sasa maji yaligeuka rangi na kuwa meusi kabisa. Basi Mzee Kidereko akanieleza vile niache kunyunyizia dawa mara baada ya maji kuanza kubadilika rangi. Alichukua dawa nyingine kwenye chupa na kisha kuiweka kwenye beseni. Mara baada ya muda sasa yale maji yalikuwa ni meupe na ukugodi mbaya wangu alikuwa anaonekana alikuwa amekaa kwenye kochi kutokea pale kwenye beseni hilo. Ni yeye?
Mzee Kideleko akaniuliza vile. Ndiyo mzee. Mwangalie vizuri kijana wangu. Ndiyo, ni yeye kabisa huyo mzee, nilimhakikishia vile mzee Kideleko. Mara baada ya kumaliza sasa akaniletea vitu viwili na kisha kuniambia, sasa hapa kuna mambo mawili ambayo lazima uchague moja. Chagua kisu kwa ajili ya kumuua ukiwa huku na ukifika utamkuta mbaya wako amekufa, na hii chupa ina uchawi wa kumuua taratibu kwa mateso mazito. Wewe unachagua kipi? Nilichagua kifo cha mateso ya taratibu. Mara baada ya kushika chupa yenye uchawi wa kuua taratibu, alichukua chupa nyingine na kisha kutoa dawa ya unga na kuiweka kwenye maji, na kisha alisema kwamba niweke ile dawa kuhakikisha inampata mgodi wangu mwili mzima. Nilifanya zoezi hilo kwa makini mkubwa. Mara baada ya kuhakikisha dawa ilikuwa imemfikia kila kona ya mwili wake, mzee Kideleko alitoa chupa ambayo ilikuwa inaonyesha ilikuwa na damu na kuimimina kidogo kwenye maji na kuniambia nikiweke kile kisu ndani ya maji yale. Nilifanya kama vile ambavyo alikuwa amenielekeza kwa kukiweka kisu ndani ya maji bila vikwazo kama mwanzo, na kiliingia moja kwa moja mpaka ndani ya maji. Mara baada ya kumaliza zoezi hilo sasa alichukua lile beseni na kisha kutoka nalo mpaka nje. Mara baada ya muda akarudi na kunitaka nikapumzike kujiandaa na safari ya kesho. Haya kijana wangu, sasa kazi imekwenda vizuri kabisa. Mtu wako ni mwepesi sana, hajatupatia kazi yoyote ile. Kavoe kalale kwa amani kabisa kusudi kesho uwahi kazini. Mara baada ya zoezi kumalizika sasa niliagana tu na mzee Kideleko na kwenda zangu kulala nikiwa nimechoka mno kwa kazi na safari ya kutwa nzima. Siku ya pili kama nisingeamshwa niwahi usafiri, basi ingekuwa nichelewe kabisa. Pamoja na kuamshwa, lakini bado mwili wangu ulikuwa ni mzito kweli kutokana na mwili kuwa umechoka. Niliamka vizuri na kisha kujiandaa na safari. Ajabu ni kwamba ile siku sikuonana kabisa na mzee Kideleko kutokana na kwamba alikuwa amechoka sana, lakini nikapewa mzigo wa dawa na vitu ambavyo tulikuwa tumechuma kule polini jana yake. Kabla ya kuondoka nikaonyeshwa kazi ya jana ambayo tulikuwa tumeifanya na mzee Kideleko. Ilikuwa natisha kweli kwa sababu beseni lilikuwa limejaa damu tupu badala ya maji. Maji yote yale tuliyokuwa tumeacha jana yalikuwa yamegeuka damu tupu, kitu ambacho kikanifanya niulize hali ile ilikuwa inamaanisha kitu gani? Ile inaonyesha kwamba mambo yote mliyofanya jana yamekwenda sawa kwa 100%. Kwa sasa huyo jamaa hawezi kupona kabisa. Yaani sasa hivi ni marehemu mtarajiwa hivi. Mara baada ya maelezo hayo sasa vijana wake mzee Kideleko akanisindikiza mpaka kwenye kituo cha mabasi cha Mlalo, ambako huko nilipanda basi la Shambalai. Nuka vile niliwahi sasa nikapata siti nzuri sehemu ya mbele upande wa dirishani. Muda ulipofika basi likaondoka pale Mlalo na kunifanya niwaze ya nyumbani tu na kutaka kujua mbaya wangu kitampata kitu gani. Na kwa vile nilikuwa nimechoka sana sasa, mara baada ya gari kuondoka kituoni sikuchukua muda mrefu, nilipitiwa na usingizi mzito pale. Nilikuja kustuliwa na abiria mwenzangu ambaye nilizungumza naye wakati nilipokuwa nikikaa kwenye siti, na nikamwambia kwamba nilikuwa nikiteremka Chalinze. Kaka. Alikuwa ananiita vile huyu abiria mwenzangu. Nilifumbua macho na kisha kumwangalia mara baada ya kuitika. Ulisema kwamba unashukia wapi vile? Ni Chalinze. Tumeshafika hapa, watakupitisha mpaka Dar es Salaam hawa. Asante sana. Nilimshukuru tu na huko nilikuwa nafuta uso wangu kwa uchovu. Niliteremka kwenye gari macho yangu yakiwa mekundu kabisa kutokana na kuchapa usingizi kwa muda mrefu. Nilipoulizia muda niliambiwa kwamba ilikuwa ni saa 8 za mchana, kuonyesha kwamba basi lilikuwa limewahi kidogo. Na kwa vile nilikuwa sijakula, nikanunua chakula pale kituoni kabla ya kuunganisha na usafiri mwingine wa kwenda kabisa mpaka nyumbani. Mara baada ya kula sasa sikutaka kupoteza muda. Nilipanda basi ambalo lilikuwa linapita japokuwa halikuwa na siti za kukaa. Nikalipanda vile tu. Tulipofika mbele kidogo abiria mmoja aliteremka na mimi nilipata siti mpaka nyumbani. Saa 12:30 nikateremka kwenye basi na kuchukua usafiri mwingine mpaka nyumbani. Mke wangu aliponiona alifurahia kweli. Akanikimbilia na aliponifikia akanikubatia vizuri. Ilikuwa ni bado kidogo tu aniangusha kabisa. Wao mume wangu, karibu sana nyumbani jamani. Asante mke wangu. Vipi za huko unakotoka? Ni nzuri tu. Mke wangu akanipokea vitu na wote tukaelekea ndani. Tulipofika, kwa vile nilikuwa nimechoka sana mara baada ya kuoga, sikuwa nataka kuzungumza. Nilipanda kitandani mpaka siku ya pili ambapo ilikuwa ni Jumanne.
Niliamka kwa ajili ya kujiandaa kwenda kazini, lakini mume wangu hajanijulisha kabisa hali ya wazazi nyumbani inaendeleaje. Mke wangu aliniuliza pale wakati niko najiandaa kuelekea kazini. Hawajambo kabisa na wanakusalimia pia. Sasa mbona hukuniambia mpaka nimekuuliza, ama bado mambo yale yale hayajaisha kichwani mwako? Lakini mke wangu akaniuliza vile kwa sauti yake ambayo ilikuwa inaashiria kutaka kuangusha kilio. Hapana kabisa mke wangu, kwangu mimi alishaisha mara baada ya kukusamehe. Huwasiweki kabisa kitu moyoni kwa muda mrefu. Nilimtoa hofu mke wangu. Sasa ni kwa nini kutokea jana hujanipatia habari za nyumbani, ama sitakiwi kabisa mimi kuzijua? Hapana mke wangu, nakuomba unisamehe sana kwa hilo. Nilijua labda pengine nilikuwa nimeshakueleza. Nilivyoamka nilikuwa nataka kuwahi kazini kwa kuwa jana sikuwa nimeenda kazini. Jamani mume wangu, baada ya kusalimiana tu na kukuuliza habari za nyumbani ukasema nzuri tu na kuniomba ulale kwa vile umechoka sana. Hata chakula cha usiku haukula jana. Tumezungumza saa ngapi kuhusu habari za nyumbani? Basi naomba nisamehe mke wangu, lakini nilijua nikirudi kazini tungeweza kuzungumza kwa urefu zaidi. Sawa, nimekusamehe mume wangu, alafu vile vile nakupenda sana. Nashukuru sana kwa kunisamehe. Basi naomba niwahi kazini. Niliagana tu na mke wangu na kuondoka zangu, na huko nilikuwa narudiwa na kauli ya mke wangu ya eti kwa kuwa ananipenda sana. Nilishaka na kujiuliza tu kama kupendwa ndio huko, basi wasiopendwa wanateseka mara 10,000 zaidi. Yaani kama mimi ndio nilikuwa napendwa sana alafu nafanywa mambo kama haya na mke wangu, vipi kwa watu ambao hawapendwi? Moyoni bado nilikuwa nawaza kifo cha aibu ambacho atakipata jirani yangu bwana Godi. Nilipofika kazini hakuna hata mtu mmoja ambaye alikuwa ameniuliza ni kwa nini jana yake sikuwa nimefika kazini. Kila ambaye nilikuwa nazungumza naye alikuwa akionyesha kama vile siku ya jana yake tulikuwa wote hapa kazini. Hata mtu wangu wa karibu Simon tulipokutana naye akaniuliza tu habari za nyumbani. Hakuniuliza kabisa ni kwa nini jana sikuwa nimekuja kazini. Niliendelea tu na kazi kama kawaida mpaka jioni. Niliporudi nyumbani nikapata taarifa kwamba jirani yangu Godi alikuwa amehama pale nyumbani. Nilikuwa naamini tu kwamba kufanya kwake vile alikuwa sawa na mfamaji ambaye alikuwa haishi kutapatapa. Lakini lazima afi kwa sababu maji hayana rafiki kama usipojua kuyaogelea. Siku zilikuwa zinazidi kwenda mbele, na huku nilikuwa namuona mbaya wangu alikuwa anadunda tu kama kawaida bila kuonyesha dalili zozote za mabadiliko. Kwa kweli jambo hilo lilikuwa linaniumiza mno, na kuona kama vile ambavyo nilikuwa nimeelezwa na mzee Kidereko basi ilikuwa ni uongo. Pengine ilifika hatua nilikuwa nahisi hata mgeni wangu wa kwanza inawezekana alikufa kwa amri ya Mungu na sio nguvu za mzee Kidereko. Kama ingekuwa ni kweli, basi ningesikia kwamba Godi alikuwa ameanza hata kwa kukohoa tu. Kwa kweli nikajikuta nilikuwa naingia kwenye mateso mapya ya kuumizwa kwa kumuona mbaya wangu alikuwa anaendelea kudunda utu mitaani. Sikukubali. Nilipanga safari ya kurudi tena kule kijijini kwa mzee Kidereko ili kusudi akanijuza ukweli kama alikuwa amechemsha ama namna gani. Niliomba ruhusa ya siku 2 kazini na kufunga safari kwenda mpaka Tewe kwa mzee Kidereko ili kusudi tukaangalia tulikuwa tumekosea sehemu gani. Mbona siku zilikuwa zinakwenda mbele tu na mbaya wangu bwana Godi alikuwa anazidi kudunda tu mitaani. Kama kawaida nilifika vizuri kabisa kwa mzee Kidereko majira saa 12 za jioni. Hali ya pale nyumbani ikanishtua kidogo. Mji ulikuwa unaonyesha kupoza na kunifanya nijiulize kulikuwa na kitu gani. Na kwa vile sikuwa nataka kukaa kwa muda mrefu, nilitaka kumwona mzee Kidereko mara moja ili kusudi siku ya kesho ya alfajiri nianze safari ya kurudi zangu nyumbani. Jamani, vipi, mbona kama hampo katika hali ya kawaida? Kuna usalama kweli? Niliuliza vile. Usalama upo tu, akanijibu vile msichana ambaye alinipokea, ambaye alikuwa tayari ameshanizoea. Kweli? Ya kweli kabisa. Kwani vipi? Naona ule uchangamfu ambao nimeuzoea umepotea kabisa katika eneo hili. Ni kweli kabisa wanachozungumza kaka. Kuna kitu gani? Kuna msiba. Msiba wa nani? Nilishtuka kweli mara baada ya kuambia kwamba eti kulikuwa na msiba. Mzee hatunaye tena. Una maana? Hapana. Sikukubaliana kabisa na kauli ile eti kwamba mzee Kidereko alikuwa amefariki dunia. Ni kweli kabisa kaka, swaiba wako hatunaye tena.
Hapana jamani, hapana, naombeni mniambie ukweli tafadhali. Ni kweli kabisa, sasa hivi nakaribia wiki ya pili. Jamani, acheni utani bwana, naomba mnieleze ukweli tafadhali sana. Bado sikuwa nimeweza kukubaliana kabisa na kauli ile. Najua hutaweza kabisa kuamini kaka, na sio wewe tu. Kila mteja wake ambaye anakuja hapa tukimwambia hivyo anaonekana kutuamini kabisa. Lakini siku zote wanasema kwamba ukweli utabaki kuwa pale pale tu, kwamba mzee Kidereko amefariki dunia. Mbona jamani, naanza kudhalilika mimi Kazara, nitafanyaje sasa? Nilizungumza vile kuonyesha kwamba nilikuwa nimejikatia tamaa. Kwa kweli sikuwa najielewa kabisa, nilihisi nguvu zilikuwa zinanishia. Kiza kinene kilitanda mbele yangu. Nilishikwa na kizunguzungu na kudondoka chini bila kupenda. Sikujua kabisa kitu gani ambacho kiliendelea. Nilipokuja kushtuka nikajikuta nilikuwa katika sehemu ambayo ilikuwa na kiza kinene. Nilipatwa na mshtuko mkubwa kweli kweli na kuishangaa sehemu ile ambayo ilikuwa imetawaliwa na ukimya. Nilitulia tu nikiwa na tafakari pale palikuwa ni wapi. Ghafla nikasikia sauti kama mtu alikuwa anatembea. Mara nikaona mwanga wa kibatari hivi. Bado nilikuwa njia panda tu kujiuliza pale palikuwa ni wapi na mimi nilikuwa nimefika vipi mahala pale. Kaka Kazara. Kaka Kazala. Ilikuwa inaniita vile sauti ya kike. Sikuitikia mara moja mpaka aliporudia zaidi ya mara 4 kuniita, ndipo sasa nilipoitika. Naam. Amka kaka. Nilinyanyuka pale ambapo nilikuwa nimelala na kisha nikakaa kitako na kujishangaa kuhisi baridi. Nilipojishika niligundua kwamba niko wazi kifua chote na mwili wangu ulikuwa umegandiwa na majani. Amka. Yule mwanamke ambaye alikuwa amenifuata akanipatia mkono na kuninyanyua. Mara baada ya kunyanyuka sasa tulitoka nje na kugundua kwamba kumbe nilikuwa nimelazwa chumbani. Nilipewa maji ya kuoga na kisha kuvaa nguo zangu. Mara baada ya kuoga sasa nilikutana na mtoto wa mzee Kidereko ambaye huyu ndio alikuwa ameandaliwa kwa ajili ya kurithi mikoba ya baba yake. Ndio ndugu yangu, pole sana. Alianza kukunipatia pole kijana huyo. Asante sana, hivi ni kweli kabisa? Nilimuuliza vile swali ambalo akili mwangu lilikuwa ni gumu sana kukubalika mara moja, kwamba eti mzee Kidereko anaweza kufariki haraka kama vile. Ukweli gani tena ambao unazungumzia ndugu yangu? Kuhusu kufa kwa mzee Kidereko. Ni kweli kabisa ndugu yangu, mzee wetu amefariki wiki 2 zilizopita. Mungu wangu, nitakuwa mgeni wa nani mimi? Unataka kuniambia kwamba mke wako bado tu hajatulia? Akadauliza vile na alikuwa na kazi ya macho. Hapana, lakini yule mtu bado naona anaendelea tu kudunda mtaani. Ana afya nzuri kabisa, kwa hivyo nilikuwa nimekuja kwa mzee kwa ajili ya kumuuliza kulikuwa ni yule mtu bado anaendelea tu kunenepa mtaani, tulikosea wapi? Hebu nipatie kwanza mkono. Akaniomba mkono wangu, akaushika na kisha kuutazama kwenye kiganja na kunieleza. Mbona mimi sioni tatizo lolote lile? Kwa upande wangu mimi naweza nikawa sawa kabisa, lakini kwa huyo mbaya wangu naona kama kuna tatizo. Aliagiza maji kwenye beseni kama ambavyo alikuwa anafanya mzee Kidereko. Mara baada ya kuletewa beseni sasa aliingiza mkono na kuwa kama alikuwa anatafuta kitu, na kisha alitoa mkono ambao huu ulikuwa umetapakaa damu kabisa na kunifanya nishtuke kuona hali kama ile. Maana beseni lilikuwa limeletwa na maji kabisa, nilikuwa naona maji meupe. Lakini mara baada ya kuingiza mkono wake na kutafuta alikuwa anainuka na mkono ulikuwa umejaa damu. Mbona kuna tatizo lolote lile bwana Kazara? Na hiyo damu je? Huu ni uhai wa mbaya wako ambao unapunguzwa kila kukicha huu. Lakini ni zaidi ya mwezi mmoja sasa umepita, mbona yuko hai tu wala haonyeshi dalili za kuugua? Kazara, ulikuwa unataka mbaya wako afe kifo cha mateso, sasa tatizo kitu gani? Anazidi kuteseka taratibu mpaka kifo chake kitakapofika. Sasa mbona haonyeshi dalili zozote kwamba anaugua ama anateseka? Kazara, hujui tu wewe. Lakini mbaya wako ni kwamba wiki moja sasa yuko katika mateso mazito. Na kama angejua kwamba ni wewe ndio msababishi, basi angekuja kukomba msamaha muda mrefu tu. Hapana kaka, utakuwa unadanganya tu. Mbona naona anatembea tu mtaani anadunda tu, yuko sawa kabisa. Wiki yote iliyopita umemwona? Sijamwona, lakini mimi najua yupo na anadunda tu. Basi hali yake ni mbaya sana Kazara.
Sasa hivi yuko kwenye mateso mazito sana. Sawa, lakini mimi bado siamini. Bado sikuwa nimeamini kabisa maneno ya mganga. Niliona kama alikuwa ananipatia moyo tu kwa sababu mzee Kideliko alikuwa amekufa. Nilijua na pia kila kitu kilikuwa kimekufa. Muulize mtu yoyote wa karibu yake atakupatia jibu ambalo litakushangaza sana Kazara. Mzee angekuwepo hapa angekushangaa sana. Basi nimekuelewa. Na nini hasa sababu ya kifo cha mzee? Ni kifo cha kawaida tu kama vilivyo vifo vingine. Japo alikuwa na uwezo mkubwa sana katika karama ambayo alikuwa amepewa, lakini alibakia kuwa kiumbe wa kawaida tu ambaye anaweza kuumwa, kula, kulala, hata kufa kama viumbe wengine. Lakini naona kama amekufa haraka sana. Kwa akili za binadamu tutaona amekufa haraka, lakini mzee mwenyewe alijua yupo ukingoni kabisa katika maisha yake. Na ni kitu gani ambacho kilichofanya juu ya muda wake wa kuishi umefika? Naona ni wiki 3 kutokea ajitabiri ya kifo, na ni kweli kabisa umauti umempata. Ni kweli kabisa Kazara kifo chake alikiona, na kwamba akifa tulie kama vile wanadamu wa kawaida ameondoka tu, na sio kulia mpaka kukufuru. Na pia alisema kwamba kama kumlilia ni siku ya kufa tu, lakini siku nyingine zote ni kumshukuru Mungu tu basi. Na ni kweli alipokufa tulilia siku moja tu, mara baada ya hapo tulimshukuru Mungu basi. Kwa sasa na mambo mengine yote nani atanisaidia? Kwako wewe niko na imani kabisa kwamba kuna kazi nzito. Mimi nakuahidi kwamba nitakusaidia muda wowote ambao utakuwa unahitaji msaada. Usijali kabisa, niamini nitakufanyia kazi kwa uhakika wa 100%. Sawa, nakushukuru sana kaka, lakini nakupeni pole sana kwa kifo cha kipenzi chetu. Nashukuru sana Kazara, lakini kifo chake kitabakia pale pale kwa kuamini kazi ya Mungu haina makosa. Na kwa mbaya wangu sasa unaniambiaje? Kazi imefanyika Kazara, wewe subiria majibu tu. Ungetaka tumkate mara moja tu, sasa hivi tungekuwa tumeshamsahau, tushamzika miaka mingi. Na kwa vile muda ulikuwa umekwenda sana, kikaletwa chakula, tulikula pamoja na kisha tuliendelea tu kuzungumza mpaka usiku sana. Nilipokwenda kulala kuisubiria siku ya pili kusudi nianze safari ya kurejea mjini. Usiku ulikuwa ni mrefu sana kuanza taarifa ya kifo cha mzee Kideliko. Pamoja na kwamba kifo ilikuwa ni haki ya kila kiumbe ambacho kinaishi katika dunia, lakini kifo cha mzee Kideliko bado sikuwa nimekiamini, licha kwamba alikuwa ameniambia kwamba nisikiogope. Lakini kwa karama zake zile ambazo alikuwa anazifanya, sikuwa nimeamini kabisa kama kweli alikuwa amekufa kirahisi kama vile mtoto wake, pamoja na kunitia hofu katika matatizo yangu. Lakini bado sikuwa namwamini kabisa katika kuzifanya kazi zangu. Nilikuwa naamini kwamba huenda safari ile iwe ndio safari ya mwisho kabisa kuja huku tena Tewe, kwa kuona kwamba hakukuwa na mtu mwenye nguvu mara baada ya mbuyu kuanguka. Lakini kwa upande mwingine nilikuwa najiona kama ni mtu ambaye nilikuwa nataka kukosa shukurani, kwa sababu kuna baadhi ya vitu ambavyo nilikuwa nimeonyeshwa na mzee Kideliko nilikuwa natakiwa kuvifanyia majaribio, na kutokana na kauli ya mzee Kideliko alinifundisha ili kusudi nisisumbuke kwenda kwake mara kwa mara. Ni kama vile hakuwa anapenda kila jambo nikimbilie kwake, labda alikuwa jambo zito. Mambo mengine alikuwa anapenda nijishughulikie mimi mwenyewe. Siku ya pili nilirudi nyumbani mjini na siri yangu moyoni ilikuwa ni vile vile. Na huko nilikuwa natafuta taarifa za Godi ili kusudi kutaka kujua kama kweli vile ambavyo nilikuwa nimeelezwa. Kutokana na kauli ya mtoto wa mzee Kideliko, nilikuwa naamini kabisa kwamba mzee Kideliko alijua nini kinafuata. Lakini pia hata yeye alikuwa anaonekana kutoamini uwezo wa mtoto wake, na ndio maana aliamua kunifundisha mimi silaha za maangamizi pindi nitakapovamiwa, basi naweza kujitetea mwenyewe. Taarifa nilizoletewa kuhusiana na mgodi wangu bwana Godi, nilitakiwa niwe na moyo wa chuma kweli kwa ajili ya kuzipokea. Godi alikuwa amemaliza siku 4 tangu apelekwe kwao kutokana na kutokwa na damu ambazo hazikuwa zinakata sehemu ya haja kubwa. Alikuwa ni kama mtu wa jinsia ya pili anavyokuwa kwenye siku zake za hedhi. Ugonjwa wake haukuonekana kabisa katika vipimo vya hospitali. Ilibidi achukuliwa na ndugu zake wanaoishi Dar es Salaam kusudi wampeleke kwa mtaalamu huko Bagamoyo. Wiki moja tangu niliporudi kutokea Tawe sasa kwa marehemu mzee Kideliko, nilipata taarifa nyingine ambazo hazikunistua sana, japokuwa zilikuwa zikisikitisha. Ilikuwa ni kwamba Godi alikuwa amefariki dunia wiki iliyopita akiwa njiani kupelekwa huko Bagamoyo. Mimi moyo wangu ulikuwa kwatu kabisa mara baada ya kumtia adabu mbaya wangu na kuwapa kila ambaye atakuwa anamgusa mke wangu Suzana
basi sintokuwa na Smaili naye. Adhabu yangu nilipanga kwamba ilikuwa ni kifo tu, na tena sio kifo tu, bali kifo cha mateso. Najua ndugu msikilizaji, utashangaa sana kwa kuniona nilikuwa nikitoa hukumu kubwa sana. Ni kweli kabisa, lazima hukumu iwe kubwa kwa vile wanawake wasioolewa ni wengi kuliko walioolewa. Kwa sasa ni kwa nini mtu anang'ang'ania tu kutembea na mke wa mtu wakati wanawake wengi tu mtaani hawajaolewa? Ni kwa nini? Kwa hilo sasa mtanisamehe tu, na wala sikuwa tayari kumweleza mke wangu kama bado alikuwa anaendelea na tabia yake chafu aache. Japo alikuwa ameniahidi kwamba hatarudia tena, na kwa alikuwa anabubujikwa na machozi ya uchungu kabisa. Siku zote nilikuwa naamini kwamba mwanamke huwa hana kosa kwa vile yeye anafuatwa tu na mwanaume, na yule mtu ambaye anamfuata huwa anajua kabisa kwamba huyu mwanamke ni mke wa mtu. Kibaya zaidi, mtu huyo ananijua vizuri kabisa kwamba huyu ni mke wangu. Mtu anayekujua kabisa na kuamua kukuchukulia mke wako mpaka kufanya hivyo, basi anakuwa amekudharau sana. Basi mimi kazi yangu nilipanga kwamba itakuwa ni kumlambisha udongo kila ambaye atakayetembea na mke wangu. Basi Mzee Kideleko alinikataza kutekeleza tego kwa mke wangu kwa sababu alisema kwamba sio nzuri. Alikuwa naamini kabisa kwamba tego hilo lingeweza kumsumbua hata kumletea madhara anapofanya mapenzi na mtu kama nikiwa nimesafiri. Kwa vile nilikuwa nimefundishwa vitu vingi sana na dawa nyingine zilikuwa zinapatikana kwenye maduka ya dawa za asili, ambazo hizo ukitengeneza kwa kuchanganya na baadhi ya vitu unatengeneza bomu la hatari, basi hapo sikupata shida sana. Namshukuru sana Mungu, mara baada ya kifo cha mgodi wangu Bwana Godi, hali ya utulivu ikarudi kwenye nyumba yangu, na huku mke wangu alikuwa anajitahidi sana kuonyesha kuwa alikuwa amebadilika. Hata mavazi yake sasa yalikuwa ni yale ya kujiheshimu kidogo. Alikuwa anajali familia yake kuliko kitu kingine chochote kile. Alikuwa anajitahidi sana kunifanya niamini makosa ambayo aliyafanya yalikuwa yamemuumiza sana hata yeye, na kutokuwa tayari kuyarudia tena. Lakini kwa upande wangu sikuwa na tatizo lote pia. Nilimwacha afanye kile ambacho alikuwa anahitaji, lakini nikawa naamini kabisa kwamba kazi kubwa itakuwa ni kwa huyo ambaye atakayejaribu kunichukulia mke wangu tu. Huyo ndiye atakayezipata salamu zangu vizuri. Siku zilikuwa zinazidi kwenda mbele tu, na huku nilikuwa na siri nzito katika moyo wangu ya mke wangu kutoka nje ya ndoa kwa mara ya pili na kuchukua maamuzi ya kuyakatisha maisha ya mpangaji mwenzangu kwa kifo cha mateso makubwa. Mke wangu alikuwa anajua kwamba nilikuwa nimemsamehe, na suala hilo lilikuwa limebakia kwa siri yetu. Kweli ilibakia kwa siri yetu, lakini adhabu ambayo nilikuwa nimetoa kwa ajili ya mtu aliyetembea naye ilikuwa ni kubwa sana, kwa kuwa nilikuwa nimeingilia jukumu la Mungu kumuua kabisa. Yeye ndiye alikuwa anapaswa kutoa uhai wa mtu na sio mwanadamu. Nilimshukuru sana Mungu kwamba siri ile nzito ilibakia kwa katika moyo wangu, na nilikuwa naamini kabisa kama hata rafiki yangu Simon angesikia kile ambacho nilikuwa nimekifanya kwa mke wangu mara baada ya kuomba msamaha, na huku akiwa analia kwa uchungu mbele yake, na huku akisema kwamba hatarudia tena, hakika ingekuwa ni aibu kabisa kwangu kama angesikia kwamba mke wangu alikuwa amerudia kosa hilo hilo la kutembea na mpangaji mwenzangu, na pia mimi kwenda kwa Mzee Kideleko tena na kuamua kumuua kabisa kwa mateso makali mpangaji huyo. Hata sijui angenishauri kitu gani. Kuhusu kifo cha mpangaji mwenzangu Godi, taarifa zilisema kwamba kabla ya kufa aliteseka kwa siku 3, na huko alikuwa analia kwamba alikuwa anapata maumivu makali, na huko damu zilikuwa zinamtoka kwenye njia ya haja kubwa mpaka alikuwa anawekewa kanga nzima kwa ajili ya kuzuia damu. Nataka nikwambie kwamba uchawi upo. Jiepushe na vitu vya watu kabisa, kwa sababu mateso yake ni makubwa mno, hasa kama ukitembea na mke ama mume wa mtu. Kwangu mimi, pamoja na kuyafanya yote na marehemu Mzee Kideleko na kunikipewa moyo kila ambapo nilikuwa nataka linatimia, mwanzo niliona kama ilikuwa ni uongo. Hata kifo cha mgone wangu wa kwanza kabisa nilijua kwamba ilikuwa ni amri ya Mungu tu na sio amri ya Mzee Kideleko. Lakini kifo cha mgone wangu wa pili Bwana Godi na yote ambayo nilikuwa nimeelezwa yakatokea hapo, sasa ndio nikaamini kwamba kweli uchawi upo, unaua na unatesa pia. Mwaka mmoja ulikatika tangu kilipotokea kifo cha mgodi wangu wa pili Bwana Godi, na huko ndoa yangu ilikuwa inazidi kuimarika. Wakati ule mke wangu alikuwa ameshika ujauzito mwingine tena. Maisha nayo yalikuwa yanazidi kunyokea vizuri tu, kwa sababu nilikuwa nimepandishwa cheo na kuwa mtunza store wa vifaa vya ujenzi wa barabara mara baada ya dawa za Mzee Kideleko kufanya kazi nzuri. Mwili nao ulikuwa unachukua nafasi yake, kitambi cha juu kilikuwa kinatoka. Yoyote ambaye alifanikiwa kuniona wakati wa mateso ya ndoa yangu
Nilipokuwa nimebakia kichwa tu kama kiluilui wa chura, angeniona vile ambavyo nilikuwa sasa hivi, asingeamini kabisa kama kweli nilikuwa ni mimi. Nilikuwa napendeza kweli, msikilizaji. Kazi ilikuwa imenikubali. Nilikuwa naweza kutengeneza pesa kwa kuuza vifaa vya ujenzi, kwa kuandika vifaa vingi na vichache tu ambavyo hivi vilivyokuwa vimefanya kazi. Vifaa ambavyo nilikuwa navizidisha, nilikuwa naviuza na kupata pesa ambazo zilikuwa zinaniwezesha kununua kiwanja na kuanza ujenzi. Na kwa wakati nilikuwa nimeendelea kupanga vile vile. Mara baada ya nyumba yangu sasa kuisha, nikataka niwachukue wazazi wangu ambao muda ule na mimi niliona kwamba walikuwa ni muda mwafaka kabisa kuwahudumia kusudi waje wale jasho la mtoto wao. Siku zote Mungu akikuandikia ndio, basi hakuna kipigamizi. Kila mpango niliokuwa na upanga ulikuwa unaniingizia pesa nyingi tu. Kama nilivyokuwa nimeelezwa na mzee Kedereko kwamba kila ambaye atakayenifanyia ubaya, basi ubaya utamrudia mwenyewe. Mafanikio yangu yalianza kuwaumiza watu pale kazini. Mfanyakazi mwenzangu mmoja alikwenda kwa bosi na kunichongea kwamba eti nilikuwa nikiibia kampuni. Taarifa zile zikanifanya nisimamishwe kazi na uchunguzi ukaanza mara moja. Katika hesabu za vifaa vya Kristo ilionekana kila kitu kiko sawa kabisa, na kufanya yule ambaye alikuwa amekwenda kunichongea kufukuzwa kazi kwa kosa la udanganyifu. Mara baada ya kukosa ushahidi sasa nikarudishwa kazini. Nilikuwa naamini kwamba maisha nilikuwa nimeyapatia kwa kipindi kile. Mara baada ya kumaliza jumba yangu nikawaambia kwamba nitakwenda kuwachukua, japo sikuwaeleza kama ilikuwa ni kuwachukua moja kwa moja ama namna gani. Hivyo sasa nikawa nataka kuifanya kama surprise. Mara baada ya kuwachukua, niliazima gari la kampuni aina ya Land Cruiser, nikaliendesha mwenyewe mpaka nyumbani kwa kutumia masaa 3 badala ya masaa 5 kwa mwendo wa kasi ambao nilikuwa natembea nao. Nilipoingia katika eneo la nyumbani, nilikuwa na hamu kweli kweli kuonana na hawa wazazi wangu. Kila ambapo nilipokuwa nikikaribia nyumbani, furaha ilikuwa nazidi maradufu kuwaona wazazi wangu. Lazima niseme kweli kabisa kwamba katika vitu ambavyo nilikuwa navipenda katika chini ya jua, basi walikuwa wazazi wangu ambao hawa kwangu walikuwa ni kila kitu. Naamini kabisa upole pamoja na busara ya ndoa nilikuwa nimerithi kutokea kwa baba, ambaye huyu alinieleza udhaifu wa mwanamke ambao siku zote mwalimu wao huwa anakuwa ni mmoja tu. Akaniambia kwamba tulikuwa tunatakiwa tuwavumilie sana na kunielekeza kwamba mwanamke anatakiwa kuachwa mara baada ya ndani kukosekana suluhu, na pia kushindwa kabisa kwa wazazi wa pande zote mbili. Kwangu nilikuwa naamini kwamba kumfumania mke ilikuwa ni taraka isiyokuwa na shaka. Lakini mapenzi yangu kwa mke wangu yalikuwa ni makubwa mno kiasi cha kushindwa kabisa kutoa maamuzi mazito kama haya, kwa kuamini kwamba mke wangu atajirekebisha tu. Pamoja na dhambi ambayo nilikuwa nimechuma ya kutoa roho za viumbe viwili kwa ajili yake, kwangu nilikuwa naamini kabisa kwamba walikuwa na stahili adhabu ile. Yote ni kutokana na wao kujua kabisa kwamba waliomshawishi alikuwa ni mke wa mtu. Duniani wanawake walioolewa ni wachache mno kuliko wale wasiokuwa wameolewa. Mtu kumfuata mke wako ni uchokozi wa makusudi kabisa. Na tena ni bora kama alikuwa ajui kama mke huyu ameolewa, lakini anajua kabisa kwamba huyu mke yuko na mume wake lakini bado anamfuata. Hiyo ni dharau kubwa sana. Mtu kuacha wanawake wote na kumfuata mke wako, basi adhabu yoyote utakayompatia itakuwa ni saizi yake tu. Kwangu mimi nilikuwa naamini kwamba mke wangu hana kosa, lakini yule ambaye alikuwa anafuata na kumshawishi akijua kwamba ni mke wa mtu, huyo ndio nilikuwa naamini kwamba yuko na makosa na alikuwa anastahili adhabu. Baba yangu akanieleza kwamba siku zote mwanamke moyo wake huwa ni mwepesi sana kushawishika, kama mama yetu Hawa alivyoshawishiwa na kusababisha wanadamu tuishi katika shida. Kwa udhaifu huu wa mwanamke nilikuwa tayari kumpigania mke wangu. Mara baada ya kuatia adabu, ndoa yangu ilitulia sasa na kujikuta nilikuwa naona matunda ya kumpigania mke wangu ambaye siku zote nilikuwa naamini kwamba alikuwa ni mwanamke bora kabisa. Nilipofika nyumbani ambako nilikuwa nimeanzisha ujenzi mpya wa nyumba ambayo nilipanga kuipangisha yote na kuondoka na wazazi wangu kwenda kukaa nao ili kusudi wale matunda yangu, sikukuta mtu nje, lakini mlango ulikuwa wazi. Pembeni kulikuwa na vyombo ambavyo vilikuwa vimeanza kuoshwa kuonyesha kwamba wenyeji hawakuwa mbali na pale. Ikabidi sasa nianze kuita kwa sauti. Nilikuwa namuita mama pamoja na baba kwa taarifa kwamba mtoto wao nilikuwa nimefika. Pita ndani baba. Sauti ya mama ilikuwa najibu vile kutokea ndani. Niliingia mpaka sebuleni ambako hapakuwa na mtu. Nilikuwa najiuliza kauli ya mama ilikuwa imetoka nje ama ilikuwa ndani. Mbona ndani nilikuwa nimeingia alafu sioni mtu?
Nikiwa bado tu nimesimama, mara sauti ya mama ilitoka chumbani na huko ilikuwa inaniita. Kazara. Na mama, vipi, unaumwa? Hapana, lakini babako ndio ambaye simuelewi. Kafanya kitu gani tena baba, mama? Nilishtuka kweli kweli mara baada ya mama kuniambia vile. Ingia chumbani mwanangu. Niliingia mpaka chumbani kwa wazazi wangu na kumkuta mama alikuwa amemlaza baba mapajani mwake, ikionyesha kwamba alikuwa anaumwa sana. Mama, kuna kitu gani kwani? Hali ile ya baba ilionyesha kunitisha mno. Hali hii hata sielewe kabisa mwanangu, babako alikuwa ni mzima kabisa. Muda mfupi tu uliopita tulikuwa nje wote tunazungumza. Mimi nilikuwa naosha vyombo, yeye alikuwa anasoma gazeti. Mara ghafla akasema kwamba kitu kimemchoma chini ya mbavu kama kichomi na kufanya ainame kwa maumivu makali hivi. Nikamsaidia kumwingiza mpaka ndani kusudi apumzike, lakini muda ulivyokuwa unazidi kwenda mbele ndipo pia joto la mwili lilikuwa linaongezeka na jasho jingi kumtoka. Nilichukua maji na kitambaa na kumkanda mwili wote. Kidogo sasa joto naona limepungua. Lakini kabla sijatoka nje akaanza kulalamika tena kwamba kichwa kilikuwa kinamuuma sana kama kinataka kupasuka kabisa. Mpaka babako anatokwa na machozi ya mwanangu jua kwamba ameshikika kweli kweli. Kichwa kilipoanza kuuma alikuwa analalamika, lakini kauli ilikata ghafla. Kila nikimuita kwa nafumbua mdomo wala kujigeuza geuza, alikuwa ametulia tu kama mbavu na muona hapa. Mama alizungumza vile kwa huzuni kubwa kweli kweli. Utakuwa na ugonjwa gani ambao unabadilika kama kinyonga kama hivi? Ninavyoutazama mwanangu sio ugonjwa wa kawaida kabisa. Yaani ameanza kuumwa ndani ya muda mfupi tu, lakini ukimwangalia kwa jinsi ambavyo alivyokonda unaweza kusema kwamba ameumwa hata miezi miwili mizima. Kwa kweli hali hii inatisha sana mwanangu, kwa sababu kanifanya nikose kabisa amani hapa nilipo. Alizungumza vile mama, na alikuwa anaonekana kama ni mtu ambaye alikuwa amechanganyikiwa hivi. Niliangalia hali ya baba, kwa kweli ilikuwa ni mbaya mno. Sikuamini kabisa kauli ya mama eti baba alikuwa ameumwa muda mfupi ndio kawa vile. Nilikuwa naamini kabisa kwamba mama alikuwa anadanganya, kwa sababu nilikuwa nimetoka nyumbani ghafla bila kuja na taarifa. Alikuwa anahofia kwamba nitamsema kwamba kwa nini baba siku zote anaumwa lakini anipi taarifa. Mama, sio kweli kabisa, hapa baba inaonekana kwamba kaumwa muda mrefu kabisa. Na sio leo tu awe hivi. Haiwezekani kabisa ugonjwa wa muda mfupi awe hivi mama. Sikukubaliana kabisa na mama. Kilichoendelea karibu sana katika sehemu ijayo. Itakuwa ni sehemu ya 7 ya simulizi yetu nzuri inaitwa Mapenzi Yamenifanya Niwe Muuaji. Mimi naitwa Felix Mwenda.